kwa leo, lakini pia kuelekea katika mchezo wa kesho tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri na kwa kabili Kongo kesho tumeenda katika uwanja mazoezi siku za nyuma hapo. Tumekaribisha mambo ambayo tulikosea mechi iliyopita na tunaenda mchezo wa kesho ili tukafanye kazi tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Muda tangu mchezo wa mwisho mpaka kufikia mchezo wa kesho, unadhani ni muda sahihi wa kufuta yale makosa ambayo yalifanyika kwenye mchezo wa awali ili kesho kufanya vizuri? Benchi la ufundi limeona wapi tumekosea ili tukaribisha katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo naona leo tuko katika mazoezi ya mwisho ili kuwakabili Kongo katika mechi ya kesho. Matokeo ambayo wanapata ambayo yanatokea kwa upande wa wapinzani kwa maana ya Gine Bideye ya Ethiopia, haya yanawapa pressure kiasi gani kwa kesho? Sisi tuangalie Gine anacheza vipi au Ethiopia anacheza vipi. Sisi tunaangalia zaidi mchezo wa kesho, kwa sababu mchezo wa kesho ndio unatupa mwanga wa kushiriki katika michuano ya AFCON. Kupoteza mchezo wa ugenini imewapa morali kiasi gani wachezaji kuelekea mchezo wa kesho? Imetupa morali kubwa kwamba tunaenda kucheza nyumbani, tujiandae vizuri, tuende kupambana ili tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Inakuwa ni ngumu kiasi gani kucheza na nyota ambao umewahi kucheza nao kwenye ligi kama kina Maele wanakufahamu, okay, Nonga wanakufahamu. Inakuwa ni ngumu kiasi gani kucheza nao? Hakuna ugumu, hakuna, kwa sababu sote tunajuana. Kwa hiyo hakuna ugumu. Sisi muhimu kwenda kupambana tu kesho, hakuna kitu kingine chochote hili. Kama safu ya mwisho hilo, safu ya ushambuliaji imejipangaje tukitazamia Kongo nao pia wako vizuri kwenye pande ya ushambuliaji? Sisi tumejiandaa vizuri. Tumejiandaa vizuri kwamba yote ambaye atakipata nafasi ya kucheza kesho na akapata nafasi ya uwanjani ambayo kupata nafasi ya chance ya kufunga, tufanye kwa haraka tupate magoli zaidi ya matatu au tupate pointi tatu muhimu. Tunaomba Watanzania wote wajitokeze katika mchezo wa kesho, kwa sababu uwepo wao uwanjani sisi huwa unatupa nguvu ya kupambana zaidi. Kwa hiyo tunawaomba waje kwa wingi uwanjani ili kutupa nguvu tupate pointi tatu katika mchezo wa kesho, kwa sababu tupo nyumbani. Kesho. Asante.